Naam, pia hapa niko na dada ambaye naye amehudhuria katika tamasha hili ama katika kongamano hili la Singida Women Forum ambalo limefanyika katika ukumbi huu wa Msonge Hall, TIA campus ya Singida. Habari yako dada? Salama, habari za leo? Salama tu. Sabla, kwa faida ya mtu ambaye anatutazama na kutusikiliza sasa hivi, pengine labda ungesema wewe unaitwa nani na unajishughulisha na mambo gani? Kwa majina naitwa Namshama au maarufu Mrs. Alfred Kirigiti. Ndio. Mimi najishughulisha na ujasiriamali mdogo mdogo. Ndio. Naam, uliposikia taarifa hii kwa mara ya kwanza kuhusiana na kongamano hili au na kusanyiko hili ambalo linakusanya wanawake na kuwaweka sehemu moja na kuzungumza masuala ya ujasiriamali na vitu vingine kama hivyo, kwa ni kitu gani ambacho kilikushawishi au kilikusukuma mpaka ukasema nataka kuhudhuria katika kongamano hili? Kwanza nilitamani kukutana na watu mbalimbali, kushare ideas kama wafanyabiashara wajasiriamali mbalimbali. Kiukweli kwanza nilikuwa sijalichukulia serious kama lilivyo, lakini nimeliona kwa ukubwa wake na nimejifunza vitu vingi. Una kitu gani cha kuambia wanawake wengine ambao pengine walilichukulia poa tamasha hili na hawakuweza kuhudhuria, pengine either kwa makusudi au kwa kutokukusudia? Una neno gani la kuambia ili wawe waweza kuhudhuria katika matamasha mengine ambayo yanaandaliwa kama haya? Ninachopenda kuwashauri wanawake wenzangu, mabinti, wamama, kiukweli fursa kama hizi hatutakii kuziacha kabisa. Yaani hatutakii kuzichukulia poa, hatutakii kuzichukulia kawaida. Kiukweli tunajifunza mengi. Yaani mimi nimetoka sivyo nilivyokuja. Nimejifunza vitu vingi sana, nimekutana na watu wengi, nimeona wanawake wanavyopambana. Kwa hiyo inanipa motisha, inanipa ari na nguvu ya kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo nawashawishi na washauri wa mama, wanawake, wajitokeze. Fursa kama hizi tusizichukulie kawaida na tusichukulie kwa uzito wake. Sawa. Asante sana kwa muda wako. Asante. Asante. Basi kama jinsi ambavyo umesikia, kila mtu ambaye anafika mahali hapa kuzungumzia tamasha hili, watu wamepata elimu ya kutosha, wamepata mafundisho ya maana, wamefundishwa vitu vingi sana. Kila mtu anakuambia hajaondoka kama alivyokuja, bali anaondoka na vitu vingi sana ambavyo vimejaza ufahamu wake, amepata mafundisho kadha wa kadha. Na kukumbusha tu kwamba endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu pale Singida Plus, usiache kutufollow pale Instagram na pamoja na Facebook Singida Plus ya Singida Tanzania. Fanya hivyo, tuko pamoja na Mungu akubariki sana. Asante.